Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kwaya ya marafiki ya shule ya upili ya vijana ya Bwake. Ningependa kukujulisha kwamba wana habari njema. Kujulisha kwamba dunia hii sio kwetu. Kanda hii inaitwa urembo wa dunia. Ni santuri yao ya picha ya kwanza. Kwa hivyo uchukue nafasi yako, umakinike na uweze kuimarika katika imani. Isaya 66 mlango wake wa 4 inasema nchi yote itakusujudia na kukuimbia, naam, italiimbia jina lako. Kwa hivyo wewe na mimi ni sehemu ya hii nchi, na tungependa kwamba tuwe sehemu ya utukufu wa Mungu. Hebu uweza kuburudika na uweze kumakinika na zaidi ya mno kuimarika katika imani kwa nyimbo hizi. Umtukuze Mungu. Tutaingia Zayuni tukiimba. Naitwa Mwalimu Moses Mogesi. Karibu sana. Mungu akubariki.